Yes. Vadavida moko hao. Moko hao vadavida. Ini nini? Ona tu. Wataita karibuni. Tumtwale. Ndo niko naonja tu yani. Matomoko. Valinga kunde matomoko. Najua ndo uzuri wa kuishi nje ya Nairobi. Mambo ya kuishi Nairobi, vitu kama hizi unaonja saa ngapi? Mbona tu? Vitu vimenawiri yani. Kwa mfano. Woo, just look at this. Ona tu. Vambololo. Kama unajua ni vambololo, unajua utamu wa hii. Watu wataveta. Watu wataveta kama mama pia wajui utamu wa hii. Watu wa undani hamjui vitu kama hizi. Lakini wana tu vambololo. Just look at this. Sweet. Wangapi wanajua hizi zinaitwaje kwa Kiswahili na Kizungu? Kizungu ni custard apple ama zinaitwaje? Just watching my movie here, eating my snacks. These are my snacks. Leo unakula nini eti? Matomoko. Umesikia ukinitaja eti? Sijui matomoko, like seriously? Matomoko hakuna taveta. Nimesema taveta tu, hakuna matomoko. Sasa ni mzima. Yeah. Wadau hawa juu tamu wa matomoko. Ni mimi tu nakula. Mimi nikakwambia taveta hakuna matomoko la. Mimi mwenyewe niliona. Taveta mimi sikuona hata mti mmoja wa matomoko. Mti? Sasa mti na pale kwetu unaipata. Mirasha ndio imejaa pale kwetu. Okay, mti sikudanganya, hata sasa ukinipeleka kwenu mti wa matomoko sijui vile unakaa. Lakini so watu wa taveta sokoni ukitembea na Voi sokoni, sokoni ukitembea ukaona matomoko. Anyone can get matomoko sokoni. Okay, but miss, okay, lakini kuna matomoko, kuna taveta nilikuonyesha. Ah, ile ilikuwa inaitwa nini? Ninio? Ile tunaanisha matomoko na ndimu. Mimi niliona tu ndimu huko. Kuna ile nilikuwa nakuonyesha, ile ya brown. Ile inakuwa ngumu. Nisahau jina ilikuwa inaitwa. Inakuwa na mti kama wa nazi. You see? Manani, makoma. Watapita hoe, makoma si yako tena mengi. Makoma ndio unafananisha na matomoko. Makoma si. Lakini at least we are proud of makoma. Mama aende achukue matomoko. Don't mama. Mama ajibambe. Don't. Mbona amekula matomoko yote peke yake? Na sahani yake imechomeka hapo. Sorry. Hii hapa mama. So watu wa Taveta, mbona mnaumwa? Kwani umesikia? Eti mama yeah. Pia juu matomoko, like seriously. Yeah, matomoko. Vitu kama hizo tunamea kwetu Rongye. Mbololo wa. Taveta ziko. Labda mimi ndio sijui, lakini mimi wa Mbololo wa, mimi ni wa Rongye. Rongye ward. Labda mimi ndio sijui, lakini ziko. Ukitendo kuna angalia zile zingine kama zimeiva. Hai. Yeah, wana eat my matomoko in peace. Ni siku nilikuja Taveta kwanza wadau. Nimeenda Taveta, watu wananipikia ndizi roast. Jaribu kuchoma ipi video tutapost. Ndizi roast. Hey, mtoto wangu. Try kuongelea ndizi roast. Mtoto wangu tangu nizaliwe najua ndizi zinakuliwa zikiwa zimeiva. Na zikipikwa kama zimekatwa. Imagine we served this man of mine, husband of mine, we served him ndizi roast na kitimoto, my friend. Dry fried kitimoto. Vile nyama uliletewa. Ndio kitimoto. Nyama. Msimu hii sema tu nyama kara, nyama. Nyama deep fry. Kitimoto. Oh, nyama nguruwe ndio kitimoto. Eh, Bishop sikukula nyama ya nguruwe. I was not there. Imagine we served him hiyo pilipili ile imepikwa, my friend, alafu na salad ya cabbage. And then what did I eat? This man alitafuna nyama peke yake, ndizi zote zenye tulimserve zilikuwa huko kando. Imagine. Hajui utamu wa kukula hiyo, alafu pilipili imepikwa na pilipili mbuzi. Watu wataveta na ndizi roast. Na pilipili mbuzi. Yaani kwa heshima ya mama mkwe,
Ilibidi. Nilikuwa na hosti. Hakuna, alionja, alionja tu pieces tuwili, tutatu ngasikia. Alafu kwanza Austin, I wish Austin aone hii video. Austin nasikia na uliza mwiti, kwa nini ndio sapa? Eti, hii tu ndio sapa, hakuna chakula ingine inakuja. Sikuwa ikula ndizi roast mpaka vile tulizikula kwenu. Those things, lakini ni tamu. But yeah, ni tamu ni vile. With time umezizoea. Miss Pendagi, hata ya najua, Miss Pendagi kuintroduce kitu kijeshi, yani. But surprise. Sweet, unajua, mimi kitu najua ni eti, most of the time ukienda new place, inafaa una nani, ukienda new place, unafaa unapikiwa kitu ambacho watu wanajua kabisa. Like, we made that food tukijua, hii ni kitu, anu wageni wanakuja, I wish. Kwa hivyo, ni kama nikienda China. Waenjoyeo, nikienda China, nikienda nyoka nyoka hivi. Chura chura hivi. But still, kulikuwa na option ya food love. A beg. Ya, of course kulikuwa na buffet pale, ndo maana nika buffet nyama peke yake. That's why I did some buffet on nyama. Okay, mi kwa mafikira angu, I thought you would enjoy in this roast vile mi would enjoy. Chuma, kuna sayani chum. Nganazi miss. Mwa. Nika nunua ndizi zingine huku mahali tuko, hazi hivi, hata sijui ndizi za wapi. Ndizi ukiroast hazi hivi, ukichemsha hazi hivi, unakweti my experience with ndizi roast. Za kuvimbika. Mama, usikuwa matomoko, ona. Nimenunua hapa mikungu ya ndizi na sitaki hata siku moja wanipikie ndizi roast. Hey baby girl. How are you mama? Mama unakula kwa mwa. Nini? Na uko juu ya meza. Nyenwa matomoko? Yeah, mwambie matomoko. Oh yeah. Una vile anajigeuza kwa meza. Una kitu comfortable mama. Haujali na kudansi yako. Baby, baby P is a dancer. Mama, ujali ni kudance tu. Wow, acha tule mama. So, umekubaliana Taveta matomoko hamna? Matomoko yako, mimi ndio sijaingia huko ndani. Mimi nimekuambia mambo ya kufananisha matomoko na nazi. Hebu tuambieni hapo down. Na hizo mnahitaji comment, acha nikuwe bestie bestie. Comment down below. Mama, it nimepata mtu. Bestie bestie. Good girl. Ndio ulimuintroduce kwa maova sahi ya kuli food ya kula ova peke yake. Yeah, baby girl likes what his father likes. Unaona sikuli hiyo anaokota hapo tembe. We don't, chafu. Hii kuna tembe mama. Hata. So thank you guys, but it's good to accept. Ni kama Taveta matomoko yako love. Ni mimi sijatembea huko ndani ndani. Wewe unasema yako kwa soko. Kwa soko, kama yako sokoni kwani ametolewa wapi? Ametoka kwetu Mbololo. Kuheta kulini. Leo nimenunua matomoko. Since when vitu zikatoka Mbololo zinaenda Taveta? Like sir, ebu kwa can you even? Kwa hiyo una maisha Mbololo si hakuna kitu tunaweza leta Taveta. Nini hiyo? chef. Akitu nini? Mbali, ni zile mboga linaambia zinaitwa aje mbali. Kuna mbazi. Mboga siyo mbali, mbala. Siyo mbala mbala. Wadau mbali. Ah, mbala mbala. Mbala mbala. Mbalambala ni mtio kuwasha, ni mjua mbalambala ni nini? Mama, you're now becoming too much. Mbalambala ni tule tu vijiti vijiti, unaona zile mti zimekauka, tuimbaba kama zenye, okay, tuseme, tutu miti, tutu dogo, tutu dogo ikauke, yani kakijiti, kakonda. Sasa hiyo mbogo ulikuwa na hakuna mboga inaitwa mbalambala, mbalambalu, watu wa Mbololo mnajua mbalu. Hiyo ukikarangaga haimalizi 2 minutes inakuaga uji. Sasa hiyo. Hiyo ndo mboga mimi niliintroduce lakini sijaionja bado mpaka sasa. Sikwenye tapika nilionyeshwa shambani. Ile ni delicious. Ile nayo ndo mrenda yataita basi. By the way, juu ile ukipika 2 minutes isha vurugika. Sasa unaona hiyo ndo mnaweza tumane iende Taveta. But there's a time hiyo mboga. Wewe nitakuja kuwapia story. There's a time life was life. Hiyo ndo ilikuwa nakumbuka tushaikula na inapandwa ama inaji. Vituka hizo. Kama mnyinya. Vituka hizo bwana ni freestyle. Kisikia kitu yenye ni inakupiga live unaikula. Ni kama mnyinya. Mamangu, oh sorry. Ile ni kama mnyinya yani. Mama umesonga huko kote. Haichagui shamba. Kula good girl. Good girl. So I'm here with my baby girl. Ladies and mnatafuna hizo matomoko. Ndio tutafutie matomoko mengine kabla tumalizie hii. Hazijaiva hata. Hazijaiva. Imagine mimi nitishe like mimi ni fan wa melon.
pineapple I don't do melon. Nani pineapple na machungwa, lakini niitishe hiyo niambiwe eti zimekosekana. Alafu mtu akuje na mfuko umejaa matomoko yaliyoiva na ambayo hayajaiva yaendelee kukaa ni anakula pole pole. Kula mama. Don't mind what the haters are saying, okay? Don't mind what the haters are saying. Hmm? Hmm? Good girl. Yeah, don't listen to the haters. Let them stay with the aunties roast. We stay with our matomokos and mbalambala. Naitikia Matomoko and mbalamba? Mbalambala. Semeita mboga zetu mbalambala. Ngoja tuende ushago tumkarangie. Hizo nazo ukarangi. Ukishaeka hata zikigusa moto zinaiva. Ni soft. Yeah. Na miss ndizi roast love. Na usikule tembe mama. Asante. Asante. Bebe mali tunaishi. Asante. Asante mama. Hizi nimepata mali. Asante tena. Asante. Asante mama. Bebe mali tunaishi hizi matomoko zimejaa. Hai. Yeah, hizi almost a mali sultan. They are everywhere there. Kula hii. Kula hii. Ooh. Ooh. Don't. Kula hii. Good girl. Baby pick yote na anaga mimi nikikula hii imenibamba. Lazima pia mbambe. Asante mama. Asante. Asante. Good girl. Mama. Asante. Mm-mm. Kula hiki mguu kwa sahani. Mami, asante. What is that with your dress? Nataka kutan mali yako ajali. Asante mama. Asante mama. So, thank you guys. That was a short argument. Lakini umejua umeamini makoma yako. But nimesema makoma na matoboko. Lakini okay, ebu acha tutaambiwa hapa kwa comment. Unajua mimi siko sure na huko, lakini ni kitu niko sure ni eti huko Mrabani huko FC. Unaona si unajua ujaienda. FC Tanzania. Ai. FC Tanzania. Yeah. Oh. Kuna place inaitwa FC. FC Leopard. Kuna place inaitwa huko FC. Yeah, kama unaenda Mrabani, sijui kama ni mbele ya Mrabani ama ni nyuma ya Mrabani, lakini na hizo side. Mm. Kama unaenda Eldoret. Najua huko ndani zikoko ndo kuna matunda mengi. Tutatembea. Matunda kama ndimu. Ah, ndimu naiweka kwa matunda. Mm. Sasa ndio vitu ziko kwa mzwana. Sasa zote zikizambarau. Why are you shooting this now? Mbona unaitaga love mbona unaitaga zambarau zambarau? Sina neno. Eti zambarau. Zinaitwa zambarau. Zambarau. Mpaka hiyo siku nashangaa nimesema zambarau. Na sinao mtu anacheka, anacheka. Na shida, nini mbona unanicheka vile nimesema zambarau? Eti zinaziitwa zambarau, zinaitwa zambarau. Ai, love. Baby girl. Baby girl. Peti wanita kujiekea. Shika. Mama. Don't listen to what the haters say. Alright? Alright? Mama shika. You trust in Mbololo? Mami kuja. Ona, kama yenu, kama yana trust matunda ya Mbololo atashika isani. Mama. Mama. Hakuna juu unajua tu anaweza shika. Sio wewe ni mwambie. Kama ana trust Mbololo atachukua hiyo sana. Mbona umweke hapa mbele hivyo? Kwanza yako ku dance. You trust Mbololo? Shika hii. Be wise mama. Hey. See, good girl. You trust Mbololo follow it here. Mbona umweke huko mbele? Haya. You trust Mbololo ndio nyuma. Bebe mama, bebe. This one. Mami bebe nana. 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 Don't be cheated by the haters. Mama, focus. Mama. Nyonyesha kwa dela. Nana. Focus. Nana, choose nyanya. Mama, nana. Mama, choose. Mama. Nana. Bye. Choose. Mbona umweke hapo mbele hivyo? Good girl. Good girl. Oh, mkono dirty. Mchafu.
Clap your hands. Good girl, mama. Shiko pangusi. Tupangusi alafu tuende zingine. Afu mpati uone kitu anafanya. Ingine. Yeah. Aya, shika. Shika mama. Children can embarrass you. Come down. Good girl. Clap. Good girl. Good girl. Yeah, that's it, guys. Chenene matumbo ingine. Yeah.